Huarigani mpenzi mwana michezo, hasa we mpenzi wa klabu kubwa Tanzania, na wazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young African. Ukisikia mwisho wa matatizo, basi ile tiba ambayo mlikuwa mkiitaka, mabosi wenu, viongozi wenu wa kutumainiwa wameifanyia kazi, na ndio maana tunasema Young African ni klabu kubwa Tanzania, klabu kubwa Afrika Mashariki, na hakuna wa kupinga. Twende moja kwa moja kwenye masuala ya usajili, na kubwa zaidi ni kuzungumzia sajili kubwa mbili ambazo zimefanywa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia tutakwenda kuzungumzia wachezaji ambao wanaondoka kwenye kikosi cha Young Africa. Tutazungumzia pia sakata la Prince Mfumelelo Dube pia na yule Dep. Lakini kabla hatujafika huko, kule tunakuomba shabiki wa Young African tuambie, kati ya Dube na Dep nani unahisi anabidi kuondoka kwenye kikosi cha Young Africa? Moja kwa moja tunakwenda kujadili mimi na wewe hapa, tutazadili wachezaji hawa wawili, profile zao ziko vipi, na usisahau kabisa kusubscribe. Twende, usisahau kupiga kula yako hapo, usitumie hisia bali tumia statistic na jinsi unavyomuona Dube na Dep anacheza. Nani anaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye timu yako ya Young African, hasa kwa msimu unaokuja, msimu ambao Young African wameweka malengo makubwa, si tena kuishia makundi kwenye klabu bingwa Afrika, bali kuchukua hatua ya mbele zaidi ya hata ya robo finali. Twende moja kwa moja tukajadili usajili wa Rise Nyambo wa miaka 22, klabu ambayo alikuwa anacheza ni TP Engrebe Mazembe. Ni kijana wa miaka 22, tunamuita Ntumba. Rise Nyambo Ntumba ni namba 9 kweli kweli, namba 9 ya mashine, na ndio maana debate za nani aondoke kati ya Dube na Dep zinakuwa nyingi sasa ukiziangalia, kwa sababu watu wamekwisha chungulia Rise Nyambo Ntumba ametua kwenye viunga vya Young Africa, na uwezo wake si wa kupimwa, ni uwezo ambao ameuonesha akiwa na timu yake ya taifa ya chini kule Bukinabe, lakini pia akiwa na uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Kama umeangalia michuano ya AFCON utakuwa umemuona Ntumba, lakini pia kama unaweza kudefine mchezaji mwenye experience, miaka 22 unasema ni mchezaji mdogo, lakini ni mchezaji ambaye kuna muda Stefan Aziz Ki alikuwa yuko kwenye mbao ndefu kwenye timu ya taifa, halafu bwana mdogo yuko ndani na anapiga kiweli kweli. Sasa Young African kuleta mchezaji huyu ni kwamba wanagonganisha viberiti, yani mashabiki watashindwa wa kuchagua nani, yani tumchukue Dep au Dube, kwa sababu mchezaji anayekuja ni wa moto kweli kweli, na hii ni sajili bora. Tunaambizana hapa na tutakuja kuambizana pia hapa kwenye chaneli ya wana Young Africa. Hii ni sajili bora kutokea katika misimu hii mitatu ambayo Young Africa wamejaribu kutafuta mbadala wa Fistone Kalala Mayele. Lakini mwingine unayemwona kwenye picha kule akiwa na timu na uzi na ule wa TP Engrebe Mazembe anaitwa Patience Mwamba, anacheza eneo la nambari 10, na sababu yeye kutakiwa na klabu ya Dar es Salaam Young African akiwa na umri wake wa miaka 24 ni kwamba Young African wanaona toka kuondoka kwa Stefan Aziz Ki, utengenezaji wa nafasi, hasa zile nafasi za kumalizia, nafasi ambazo mchezaji anabidi akikosa alaumiwe au hata kunyongwa anyongwe, zimepungua. Licha ya Young African kutengeneza nafasi nyingi, lakini kumekosekana mchezaji ambaye anaweza kuunganisha eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Hicho kitu alikuwa anakifanya Stefan Aziz Ki peke yake, mchezaji ambaye alikuwa anaweza kupiga pasi mita 50 ikaenda na kufikia mtu akaweka goli. Ndio maana Prince Mfumelelo Dube alifunga sana kwa Aziz Ki. Kwa hiyo bwana mkubwa Patience Mwamba na ule uchukua nafasi hiyo, na tusubiri tuone kipi atakuja kukiofa, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Ni siku 2 anakuja hapa Tanzania, hatakuwepo kwa sababu ligi ya kule hamna kwa sasa, na tutasubiri tuone atachokuja kutupa mwisho wa msimu unaokuja. Usahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante.